Jambo. Karibu katika somo letu la leo. Kiswahili, kidato cha kwanza, kipindi cha 23. Mada kuu ni sarufi, ambayo tunaangalia nyakati. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maidha. Basi kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi aweze, yani lengo la somo letu, wa shabaha. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutaja nyakati mbalimbali. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kukanusha sentensi za nyakati mbalimbali. Kuna viambishi kadhaa ambavyo hutumiwa kuonyesha wakati fulani. Tuanze na wakati uliopita. Wakati uliopita. Wakati uliopita huonyeshwa kwa matumizi ya kiambishi li. Nilifika, niliandika, nilichapwa, nilikimbia. Kwa hivyo, wakati uliopita, huonyeshwa kwa matumizi ya kiambishi li. Mifano katika sentensi, mimi niliandika, wengi wake, sisi tuliandika. Katika ukanushaji wa sentensi, katika wakati uliopita, tuna mfano mimi niliandika. Ukanushaji wake utakuwa mimi si kuandika. Wingi itakuwa sisi hatu kuandika. Huo ni wakati uliopita. Twende kwa wakati uliopo. Wakati wa sasa. Kiambishi kinachoonyesha wakati wa sasa ni na. Ninakula. Tunacheza. Ninaimba. Kwa hivyo kiambishi kinachoonyesha wakati wa sasa ni kiambishi na. Mfano katika sentensi. Wewe unakunywa. Wingi, nyinyi mnakunywa. Mfano mwingine, yeye anakunywa. Mfano wingi wake ni wao wanakunywa. Tuangalie ukanushaji wa sentensi katika wakati uliopo. Wewe hunywi. Nyinyi ama ninyi hamnywi. Yeye hanywi, wao hawanywi. Huo ni wakati uliopita. Tuangazie wakati ujao. Kiambishi kinachoonyesha wakati ujao ni kiambishi ta. Mifano katika sentensi, yeye atalima. Wingi ni wao watalima. Mimi nitakima. Samahani, mimi nitalima. Sisi tutalima. Tuangalie ukanushaji wa sentensi katika wakati ujao. Yeye atalima. Ukanushaji itakuwa yeye hatalima. Wingi itakuwa wao hawatalima. Mimi nitakima, ukanushaji itakuwa mimi sitalima, wingi sisi hatu talima. Hivyo huo ni wakati ujao, wakati wa sasa, atakuja, atalima, atakimbia. Huo ni wakati ujao ambacho inaonyeshwa na kiambishi ta. Kwa hivyo, tamai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza, geuza sentensi zifuatazo ziwe katika wakati ujao. Geuza sentensi zifuatazo ziwe katika wakati ujao. Ya kwanza ni kazi inayofurahisha. Pili, mwalimu anasomesha watoto. Uzigeuze sentensi hizo ziwe katika wakati ujao. Swali la pili ni andika sentensi hizi katika wakati uliopita. Uandike sentensi hizi katika wakati uliopita. Ya kwanza, kalamu yake inaandika vizuri. Kalamu yake inaandika vizuri. Ya pili, yeye atafanya hesabu. Yeye atafanya hesabu. Kwa hivyo natumai utaweza kufanya zoezi hilo ipasavyo. Kwa marejeleo zaidi kuhusu nyakati, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi KLB, toleo la tano. Kufikia pahali ambapo tumefika, iwapo una swali au pendekezo lolote, ningependa unitumie jumbe ama SMS kwa nambari iliyopo kwenye runinga. Vile vile unaweza kupata kwenye mtandao Elimu TV.
Hadi wakati mwingine na kutakia kila la heri.